public participation. Kuna public participation ambayo inashinda hii. Si namo hii ni kuonyesha ile serikali ambayo inakuja inatilia maanani sana maoni ya mwananchi ule ambayo ako pale chini. Kwa sababu hivyo ndio katiba inasema. Kuna wengine ambao miaka nenda miaka rundi wametuweka pahali wao ni kuzungumza wanazungumza. Wakija kwa mkutano ni wao wanazungumza because they have a slave owner mentality. Charity begins where? Na si ndio anaingia sasa hapa? Kwa sababu ya mundo huu wa kusikiza mwananchi, serikali basi ile itachukua hatamu ya uongozi ikifika tarehe 10 ni serikali ambayo ina maono, imepata bila shida mwananchi yako nayo kutoka pembe zote na incoming president William Ruto, because this is revolutionary na ndio hii Kenya inahitaji. It is for this reason umeona wengine wameanza sasa kurokotana rokotana hivi kwa hoteli kule, kwa sababu hawataki kuita wananchi kama hawa waje wawasikize. Sasa imekuwa plan ya kuingiza watu kwa hoteli kwenda kuwapea hadithi.